Profa Sokeke, niambie mtu wangu, uko tayari? Nishafanyika. Uko tayari? Kabisa. Leo ndio ile siku inaitwa Rurasio. Mimi ni yule ambaye ninavaa jezi na ujuzi ndio niko kwenye kiwanja. Kabisa. Kuna wengine ndugu yangu wako na jezi lakini hawana ujuzi. Wanakaa benchi tu siku zote. Pamba nyepesi ndio umepiga ndugu yangu. Yes. Pamba imekubali. Kitambara cha jezi. Ni nzuri. Nimependa. Pale chini ni pipe hii ama ni kati tuza moja nzuri imekubali, imeingia kwa target kabisa. Inaitwa perfect fit. Yaani vita vya pamba huwa muda wote vinashinda. Utatusumbua wewe. Hii si harusi. Harusi ikifika itakuwaje jamani? Ah jamani, acha nipigilie. Piga donda. Piga donda. Alafu matigaga na nini? Ndio. Maliza mchezo. Haya, rudi ukachukue donda ndugu yangu. Safi. Rafa Sokeke. Kwenye donda sasa. Kwenye donda umelitegea. Zaga na nini? Na mazaga zaga na mapreset breast na nini? Ndio yani ile si. Donda donda na nini? Yes. Shida. Breast na nini? Yes. Tabu. Inakubalika. Unapata tabu sana. Full dose. Pato wa filisiki. Inafika siku wa wewe kupeleka mahari. Yes. Ama kwenda ile Rurasio. Jinsi mulienda tu juzi kwa Rufa Sokeke. Kwa Rufa Sokeke. Eh. Aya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 . Hecha ntokera. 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 Rufa Sokeke rafiki yangu sana, tukampeleka katika shughuli zake za mahari weekendi. Kabisa niliona pamba nyepesi kabisa. Lakini ukao umekaidi ile ile nilikaidi. Mzaki ilinipita kabisa katika akili yangu kwamba nilikuwa nahitajika divae vile kiafrikana. Unajua? Ilinipita mimi. Nikakuta kwamba Jumamosi imefika. Nikakuona mtu mwenye haufai kualikwa kwenye shughuli kama hizi nyingi tu. Kama hauta siwe na wasiwasi. Sasa Okeke alikuwa ametuambia kwamba mimi tarehe 9 mwezi wa Februari nitawaomba munisindikize katika shughuli yangu ya mahari. Munisindikize katika shughuli yangu. Hiyo ndio kitu kikubwa. Munisindikize. Munisindikize yani, tu. Yaani naenda. Naenda. Ewe mimi nalipa mahari tarehe 9. Hata sio naenda. Mahari yangu mimi tayari niko nayo. Niko nayo na nitailipa tarehe 9. Ukiwa utapata nafasi njoo. Huna nafasi ka. Lakini mahari yangu nailipa tarehe 9 mimi. February 2019. Na harusi yangu naifanya Aprili 27. Period. Sasa wewe wacha nikwambie jinsi bahari ipo. Sisi tulikwenda pale, acha nikwambie. Tulifika pale katika ile shughuli nzima. Tulifika pale mapema akatuambia saa 5 muwe mko nyumbani kwangu niwaeleze mawili matatu tukiko pamoja. Sasa tukafika pale nyumbani kwake, tuliona kama movie ndugu yangu. Akaanza kutueleza masuala ya mahari ya Kikuyu. Kwanza kuna kitu kinaitwa kufanya nini? Kufunga boma. Kwamba kusije kukaingia mwanamume mwingine yoyo. Kuja kusema yani ni mimi ndo nimemwona umsichana. Na naomba tafadhali umsichana awe wangu. Hiyo kusema ina hela yake. Rufa Sokeke alikuwa na bahasha amezipanga
mwanzo paka mwisho. Rofa Zokeke alikuwa na bahasha amezipanga mwanzo paka mwisho. Anakwambia hiyo ya kufunga mlango ndio hii bahasha yangu moja ya kwanza hii. Mkiingia pale mtawapatia. Yaani hahitaji hata shilingi ya mtu yoyote. Ilikuwa mahari yake mipanga A to Z. Akasema ikishafika pale kuna mbuzi wawili utolewa. Zile mbuzi Kikikuyu huwa katika mila za zamani zilikuwa zinarushwa kwa boma kule ndani ya msichana Zinarushwa kwa boma. Baada ashasema kwamba namtaka yule msichana, anakuja na weka mbuzi mbili pale. Wale wazee wanaona sasa hiyo ni commitment. Kwamba ameingiza mbuzi mbili kwa boma ni commitment. Anasema basi Rofas, mbuzi yangu ya kwanza ndo hii, mbuzi yangu ya pili basi yake ndo hii. Yaani atua baada alikuwa amepanga basi nyeupe nyeupe na ameziandika kabisa majina. Mbuzi ya kwanza, mbuzi ya pili. Kufungua mlango, kufunga mlango. Kutoa pesa ya wazee, pesa ya wamama. Pesa ya sijui nini ya leso. Leso ya nani? Nini? Na hatimaye zile mbuzi zote za mahari ndio hichi kitita kiko hapa. Kila kitu. Mna swali jamani? Tukasema jamani hatuna. Twendeni. Twendeni. Bas. Na ikawa vile vile kule. Tukaulizwa, tunatua basha. Tukiulizwa, tunatua basha. Maharu nchukua daka tano. Ukiulizwa, mkona hii, ndo hii. Mkona hii, mkona hii. Tasuna hele. Basi, sherehe na vigelegele jamani. Ni vigelegele. Lakini pale Rufus angekuwa mepanga kabisa kuwa. Ati mbuzi, atatua na Mwakideo. Mbuzi atatua Mwakideo. Makamazee atatua sijui ya kufunga mlango. Nani atatua sijui nini? Mimi mwenyewe nilialika lakini tayari nilikuwa na shughuli za shughuli zako. Si unajua? Lakini mahali nilipo ikulipwa. Ililipwa. Kwa sababu alikuwa amejipanga bila kuniweka katika mipango yake. Sasa hizi nami nipanga kabisa, kaniambia Jalas tarehe 27 wewe ndio MC katika harusi yangu. Kabisa. Unajua? Ndio. Na nikamwambia ni birthday yangu hiyo siku. Ndio. Nitakuwa nitaipiga birthday yangu katika harusi yako. Ndio. Usiku naenda Mombasa mimi. Sasa lazima ujipange baada usiku nani atakuwa atachukua usuka? Atachukua usukani. Hivyo ndio maisha iko. Na ametuambia tena usiku hamtanisumbua. Hamtanisumbua. Kila mmoja atakayefika kikaa hivi. Itakuwa kama wewe ni wa 18 years, utakuwa na 18 years yako chupa na chupa yako ya lita 2 ya maji. Na ice cubes zako. Kwa hivyo panga nini ndugu yangu? Ananiambia kuna pesa imeingia. Imemkoroga akili sana.